Filamu maarufu ya Black Panther, Wakanda Forever, inasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wa filamu duniani kote, iliyotayarishwa na Marvel Studios. Inatarajiwa kuzinduliwa rasmi nchini Nigeria katika jiji la Lagos kabla ya kutolewa kwake katika sinema ifikapo Novemba 11 mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa, uzinduzi huu unatajwa kuwa ni wa dunia nzima. Na haya yamebainishwa na kampuni ya Walt Disney wakishirikiana na Africa International Film Festival, yani IFRIFF, pamoja na Film Online Entertainment. Waanzilishi wenza na Film One Entertainment, Moses Babatone na Ken Okwaso, walielezea shauku yao kuhusu onyesho la kwanza na kutolewa kwa filamu hiyo, wakibainisha kuwa ni hatua muhimu kwa Afrika Magharibi. Nanukuu, tunafuraha na tumejitolea kikamilifu kufanya kazi na kampuni ya The Walt Disney kutoa onyesho la kwanza la Kiafrika.